Na mtazamaji wa TNG leo hii rasmi basi mchungaji Ezekiel Odero wa kanisa la New Life atakuwa rasmi anakuja kwenye seneti kuja kuhakikisha kwamba anajibu maswali na kufanya mambo haya. Karibu, iki ni kituo number 1 cha TNG, kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali subscribe usipitwe na habari pindi tu zinapojiri. Jina langu mimi ni Omache, tafadhali subscribe. Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ama za sasa ni kwamba mchungaji wa kanisa la New Life Prayer International Church atakuwa leo hii anafika mbele ya seneti kuja kuweza kujibu baadhi tu ya maswali baada ya kuitwa pale na akaamua kuitikia wito. Unafahamu kwamba aliweza kuwasili hapo jana kwenye uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA, na leo hii basi anatarajiwa kuja kuambatana pamoja tu na wakili wake na baadhi ya wafuasi of course kwenye Senate hadi kuja hapa kuja kujibu maswali ambayo Senate inakuja kumuuliza baada ya kumsummon na kaweza kuitikia wito huo wa seneti. Unafahamu kwamba tarehe 27 Aprili mwaka wa 2023 mchungaji Ezekiel alikamatwa na kuweza kufikishwa mahakamani na kufunguliwa baadhi tu ya mashtaka na kisha baadaye akaachiliwa kwa dhamana. Hii ni baada ya mambo mengi ambayo amekuwa akiendelea katika baadhi tu ya mambo ambayo amekuwa akihusishwa nayo huku wengi wakitoa hisia mbalimbali, lakini koti iliweza kumuondolea baadhi tu ya masuala ambayo ilihisika kwamba hayakuwa na ushahidi wa kutosha. Na sasa hivi basi leo hii anatarajiwa kuja kuzungumza mengi kwenye mahakama ambapo maseneti watakuja kumuuliza kila swali ambalo watu wamekuwa kisikia kwenye mitandao na kuweza kusikia kile ambacho kimekuwa kikifanyika karibu na kanisa lake, na atakuja kuweka wazi je zile vitu ambavyo watu wamekuwa kisikia mambo mengine mengi ambayo seneti wa mama seneti wanatarajiwa kuja kumuuliza. Na mchungaji Ezekiel aliweza kusema kwamba atakuja kuweka wazi. Hivyo basi nitakuwa nakuja kupa updates kila kitu ambacho kinajiri kutoka Senate. Jina langu mimi ni Omache, ni kituo number 1 cha TNG ambacho kinakupa taarifa. Hivyo basi hakikisha una subscribe na kuturn on the notification button usipitwe na hii habari. Tunatarajia kwamba mengi yatakuja kusema pale na atakuwa anakuja kufunguka baadhi ya mambo tu ambayo wengi wamekuwa kisikia kwa uvumi. Unafahamu kwamba siku hizi kwenye mitandao kija mimi naweza ukasikia uvumi fulani ukadhani ni ukweli kumbe bado si ukweli. Ndio baadhi ya masuala ambayo najiri. Jina langu ni Omache, nilivyokufahamisha awali nitakuwa nakupasha zaidi. Hakikisha kwamba una subscribe na turn on the notification button so that you get notified.